mbona uko mbio mbio sana? Gena, ninapokuambia hivi, fanya haraka twende nyumbani. Kwa nini? Hii sehemu sio nzuri kukaa wewe hapa. Nilikotoka huko nimesikia na kuongelea wewe vibaya. Mimi? Ndio, Dodo pamoja na mmewe. Japo sijasikia wanazungumzia kuhusu nini. Yaani ninapoonyesha wale wana lengo baya na wewe. Kwa ninachokuomba ndugu yangu, twende nyumbani. Lakini Tausi, mimi sina matatizo na Dodo wala Magemi. Sijawakosea chochote. Kwa nini wanizungumzie vibaya? Wewe utakuwa umesikia vibaya. Gena, hebu nielewe mimi. Wale watu si watu wazuri kwako. Mimi najua sijawahi kumkosea mtu katika hiki kijiji. Itakuwa tu umesikia vibaya. Wewe ndio ulikuwa unaongea mambo yao, umesikia vibaya, umezibeba huko umekuja kuniletea mimi huko. Sio. Hebu twende nyumbani bwana. Hakika huu ni msitu wa Kapuli, hakika huu ni msitu wa Kapuli, hakika huu ni msitu wa Kapuli, nimejionea. Tumugoje? Tumleshi. Kindimu. Aliyewaruhusu kwenda kule msituni ni nani? Tulienda kusanya kuni. Kusanya kuni? Hivi mnaona ni sawa kwenda kupeleka miguu yenu kwenda kule msituni? Hivi hamjui madhara gani mmenisababishia mlivyoenda msituni kule? Madhara gani hayo unaozungumzia wewe? Sio tukujua kinachoendelea kule msituni. Si tulienda tu kusanya kuni. Matatizo yaliyojili ndio hivyo. Ila hatukwenda kwa sababu ya kwenda kuharibu kitu chochote kule msituni. Hivi nitamzuiaje huyu kiumbe? Kiumbe? Bwana achana na mimi bwana. Nenda zako. Umenipa maumivu zaidi chelala kisu. Umefanya nione mapenzi kwangu adhabu. Nacheka nje la ndani, moyo unapata tabu. Kama utojali dia, nipunguze adhabu. Kumbe hii dunia kuna watu na viatu. Nazama hii dunia. Abe! Dadadu. Karibu. Asante. Karibu. Asante. Ngoje. Karibu. Asante. Nilikuwa na shida kidogo na wewe. Karibu tukae huko. Japo mvua leo imenyesha kidogo. Karibu Mwindi. Nilikuwa nachoma huko ndani. Gena. Abe. Nilikuwa na shida na wewe kidogo. Shida gani hiyo Dadodo? Nilikuwa nataka unisindikize mahali. Magemi. Naam bwana Papala. Karibu sana. Asante sana bwana Papala. Nasikia Kindimu msituni alinusura uwawe akiwa na mdogo wako Gena. Sasa sijajua ni jambo gani ambalo linaendelea huko msituni. Vipi, labda utakuwa na ukweli wa taarifa hizi? Ukweli ni kwamba Gena alifika na kaniambia hizo taarifa huko akiwa na hofu sana, na kuna muda alikuja Kapale naye alileta taarifa hizo hizo kuhusu msitu. Sawa. Sasa Magemi, katika lile swala letu, ile mibuyu kule chini ulienda kuichungulia? Kweli sijapata nafasi. Hakikisha ukipata nafasi uende ukaichungulia. Haina shida, maana zile ndio biashara zetu. Ni kweli bwana Papala, maana bila kufanya hivi hatuwezi ukaishi. Sawa, mimi nimekuelewa. Wapi tena?
Unajua kwa sasa hali yangu haiko sawa, hivyo kuna mahali inabidi niende nikachukue dawa. Dadodo, natamani sana ningekusindikiza, ila kwa sasa nilishapigwa marufuku, siruhusiwi kutoka hapa nyumbani. Kagamba kaniambia siruhusiwi kabisa kuondoka bila kumwaga. Bora hata angekuwa kama Mageme, ni Kagamba na akili zake yule mimi nazijua, atakuja anivunje miguu. Kuna kitu labda umefanya kibaya ambacho kimemfanya yeye akuzuie kutoka? Ni zile yakaeka tu za kule msituni. Haya, sawa. Mimi ngoja niende. Sawa, samahani lakini Usijali. Nenda kumtafuta mtu mwingine nipeleke. Kwa na amani. sawa, karibu. Asante. Basi basi sawa. Sawa. Anataka nipeleke huko, mimi anitafutie balaa hapa Kagamba aje aniue bure. Hakika huu ni msitu wa Kapuli, hakika huu ni msitu wa Kapuli, hakika huu ni msitu wa Kapuli. Nimejionea Kena naye akaota ndoto, alizani ndoto ya uongo, kumbe ni mwanzo wa changamoto, majuto anajionea. Mke wangu, habari za huko? Nzuri kiasi, pia sio nzuri kiasi. Kivipi tena? Tulichokitarajia hatujafanikiwa kabisa. Amesemaje? Nilienda nikamkuta Gena, nikaongea naye kadri niwezavyo, lakini imeshindikana. Anadai kaka yake amemkataza kutoka kwenda sehemu yoyote ile. Hapo kasi. Yaani hapa nimechanganyikiwa, hata sisi tunafanyaje? Mke wangu, subiri pakuche, nitampata tu. Unafikia atanipepa? Nitampata. Haya sawa, ngoja mimi nikachomechome mahindi. Kachome basi. Maana njaa imeuma. Sawa, choma basi nile mwindi. Njaa imeniuma. Hakika huu ni msitu wa Kapuli, hakika huu ni msitu wa Kapuli, hakika huu ni msitu wa Kapuli. Nimejionea Kena naye akaota ndoto, alizani ndoto ya uongo, kumbe ni mwanzo wa changamoto, majuto anajionea. Tausi, bado nazidi kusisitiza kwamba moyo wangu unakupenda sana. Tausi, narudia tena, moyo wangu unakupenda sana. Karibu kwenye dunia mpya ya mapenzi. Tausi, unafikiri nifanye kitu gani uweze kuelewa hisia zangu? Wewe ni mwanamke ambaye unanifanya mimi nashindwa kuwa na raha. Tafadhali kubali ombi langu. Na samahani sana, dada yangu kaniambia kwamba alionana na wewe, na nafikiri sikumwagiza dada. Kwanza naomba unisamehe sana, naomba unisamehe kwa kile alichozungumza. Si kana kwamba mimi nilimtuma aje akwambie. Labda ni kwa sababu ya mapenzi tu ananipenda kaka yake. Aliona hii njia itakuwa ni rahisi mimi kukupata wewe. Mimi sijamwagiza kitu chochote aje akwambie. Sijui unanielewa Tausi? Papa, narudia tena, siko tayari kuwa na wewe na siko tayari kumwacha Mageme.
Tausi, urafiki wetu mimi na Mageme isiyo sababu ya kutesa hisia zangu. Gena, nimekuja kwa mara nyingine, nimekuja kukupa onyo. Ulichokianzisha unapaswa kukimaliza. Si unanielewa vizuri? Kwani mimi nimekosea wapi? Haujui ulichokosea? Ninakupa masaa machache na siku chache za mapumziko. Damu yako bado inahitajika kwa ajili ya kulimaliza ulilolianzisha. Yule ni rafiki tu, na ukumbuke kuwa mapenzi na urafiki ni vitu tofauti. Mimi nakupenda wewe, na Mageme hana hisia zozote kwako na wala hakupendi. Tafadhali naomba ukubali ombi langu Tausi. Papa, hivi mbona ni msaliti? Hivi Mageme si ndugu yako? Alafu kuhusiana mimi na Mageme, eti Mageme hanipendi. Wewe unajuaje kama mimi Mageme hanipendi? Au wewe unajua nimepanga vipi mimi na Mageme? Mbona hapa kijijini mabinti ni wengi, tena ni wengi sana. Mbona niangania mimi? Mimi na nini? Unataka nikufanyie jambo gani ili hadi ujue Mageme hakupendi? Dhamira ya Mageme kwako sio nzuri, na ndio maana mimi hichi kitu sikipendi. Tausi, mimi ni shujaa ambaye anakuja kukomboa moyo wako. Mageme namjua fika, namjua vizuri sana, hana mapenzi yoyote kwako. Hapana, siko tayari kuwa na wewe. Na siko tayari kumwacha Mageme. Umenipa maumivu zaidi jela la kisu. Umefanya nione mapenzi kwangu adhabu. Nacheka nje la ndani, moyo unapata tabu. Kama utojali pia nipunguze adhabu. Kumbe hii dunia kuna watu na viatu. Nazama hii dunia mapenzi yana rangi tatu. Jamani, hii dunia ni heshimu vya watu. Nazama hii dunia wengine ni chatu. Ngoja nikwambie, urafiki wetu mimi na Mageme usifanye hili swala likawa gumu. Tambua kuwa urafiki na mapenzi ni vitu ambavyo haviendani, ni vitu vili tofauti kabisa. Tafadhali Tausi, nifanye nini ili hadi ndio uamini kwamba Mageme hakupendi? Njoo kwenye dunia mpya, njoo. Tausi, njoo kwenye dunia mpya uweze kufurahia maisha yako. Achana na Mageme. Aha. Nimesikia kila kitu na naenda kumwambia kama Mageme. Alafu wewe Papala, wewe si Mageme ni rafiki yako wewe? Leo hii umekaa na mpenzi wake mtoni, unamweleza ujinga wako. Na wewe Tausi, siku tuliyokutana nilikuambia
na nilikuwa najua tu kwamba utakuja ufanye kama hivi. Sasa naondoka hapa, naenda kumwambia kaka Mageme kila kitu. Wewe simama hapo hapo wewe. Ole wako hicho ulichokiona hapa kifike kwa Mageme, ndipo utakapojua mimi sio mtu mzuri. Na endapo kikifika kwa Mageme hichi kitu ulichokiona hapa, nakwambia hichi kijiji chote kitanishangaa. Ninachokwambia ninamaanisha. Endapo utenda tofauti, nitakufanya kitu kibaya sana. Siogopi chochote Papala, na lazima niende nikamwambie Mageme. Yaani ufanye ujinga nikuchekelee? Naenda kusema. Ngoja uone. Umenipa maumivu zaidi chelala kisu. Umefanya nione mapenzi kwangu adhabu. Nacheka nje la ndani, moyo unapata tabu. Kama utojali pia nipunguze adhabu. Kumbe hii dunia kuna watu na viatu. Nasema hii dunia mapenzi yana rangi tatu. Jamani, hii dunia ni heshimu vya watu. Nasema